Hey, I'm going here. Inya mabilu mepika. Unajua kupika. Unajua nimeona chari chalifanyi, alifundisha wewe kabisa. Niki masikio je. Funga masikio. Funga masikio. Yaani hiyo ndio unaweza kuniambia ndiye. Unajua leo. Listen to mimi. Nakwambia hivi, today niko pande ya BBD. Kwa hivyo hapa pande ndio chakula iko. Nikikuja kwako mambo itakuwa tofauti. Kwa hivyo asubuhi. Lakini unajua hata niko. Ndiye kisichakula kitu. Ajui kukaranga. Hata tuko na nyama nyingi ni toothpick tu ndio. Sijakuuliza au sijakwambia. Unajua huyo mjukuu. Haki nyama ntamu. Unamuita huyo mjukuu na ni mke mwenzio. Hata wewe akili hakuna. Mjukuu ndiye anakuchukua akili, alafu unaacha mimi na njaa. Huyo hata hana meno ya kukula nyama. Ana tamu. Ana takula na nini kwanza? Eh, hata nashangaa. Anyway. Sijua atakula nini hata mimi nashindwa. Lakini lakini najua si vizuri ama tumpeto. Kama iko mpatie patia tu yeye, si ndio? Si mzuri kumnyima chakula cha. Ukiona simba amenyeshewa usifikirie ni paka. Let's go and clip. Unanichemusha hasira sababu na nitatenda kitendo. Na mtakuja kujua ya kwamba huyu ni Millicent. Eh? Yaani mimi ndio Mimi ndio mna mna Oh. Shukama una na mnakaa. Awacha kukata huko. Sukate hiyo pande nyingine. Lazima ukate hii pande ndio ukule ndio usikie umekula. Na mnakaa. Ai. Kula kama kwa enga, enga. Unakula na mnakaa. Ni kama mtu acha hiyo na ukali. Ni nini nakusumbua makoko? Utafanya nikakulia ukali kwa choo. Sikutangani. Ni nini nakusumbua makoko? Kama kama iko kitu inakusumbua wewe niambie nikae nikijua. Eh? Ama ni ile maneno bado umebeba mpaka leo? Bas, umeshasema. Si ndio? Mimi huwezi nitanganya na mna hiyo. Amnata longa longa papoi. Ola chalad. Amnata chalad. Na mna kani. Makoko yani niyo story ya mtoto inakusumbua hivi? Na papi itanisumbua. Hiyo siwezi iwacha. Huwezi nitanganya na mna hiyo. Makoko nikuambie. Ni wewe ndio uko na shida. Shida si mimi. Ayo, shida si